And a family in Atesia, Nairobi, is looking for their kin, who went missing under mysterious circumstances at the Kenyatta National Hospital. 37-year-old James Sanya Odongo went missing last week on Monday at the facility where he had been taken for treatment. Efforts by the family, in collaboration with the Kenyatta National Hospital Police Post, to trace him have proven futile. Now, the sister, Joyce Anyango, says James Odongo has been sick since the beginning of the year. And on Monday, the 28th of June, together with her neighbor, a pastor, Stephen Tabu, they took him to Kenyatta National Hospital for treatment. Now, James, who was weak and sickly, got lost mysteriously as the two were following up on payment and doctor's appointments within the facility. OCS KNH Police Post Sarah Kimasur said her officers have tried tracing the patient within the facility in vain. They have, however, circulated the information to other police officers. Kuangalia daktari nielekeze vile naenda kulipa, alikuwa amekaa kwa bench. Kulikuwa tuende kliniki 24 na 23. Sasa mimi kuingia 23, nikaelekezwa na daktari kwenda kulipa, kurudi nyuma sikuona mgonjwa wangu. Nikatafuta penye nilimwacha, nikazunguka kwote, sikumpata. Akasema na ametembea namna gani? Kwa maana ni mtu ambaye alikuwa weak. Hata hiyo time nilifika hapo 6 in the morning, nilikuwa nimemshikilia tu humu. He was even unable to walk himself. Kutoka tu kwa hospitali Kenyatta, na ile vile alikuwa tu ameisha nguvu, hangefika hata nje ya gate kabla hajaanguka. Nje wanatuambia mtu kama huyo hakotoka. Tukaenda mochari, tukatafuta hizo ward zingine, tulienda tukatafuta, lakini hajapatikana, hatujasikia ripoti yoyote. Sasa naomba Kenya mzima, mwenye amemwona mali, mwenye amesikia fununu mali yako, atupigie simu.